hali ambazo zimekusababisha umekosa amani katika maisha na umekuwa na hali ya maswali utafanya nini, nataka nikwambie ya kwamba kupitia wimbo ya kwamba kuna Mungu wa urejesho ambaye atakurejeshea kila kitu unachohitaji katika maisha. Ikiwa ni ndoa na kuombea katika jina la Yesu, wacha urejesho rudi. Ikiwa ni kazi, wacha urejesho rudi. Bwana Mungu akutende mema na akumbuke haja ya moyo wako. Asante sana. Be bless. Tumainie Bwana. Wewe ni Mungu wa urejesho. Wewe ni Mungu wa urejesho.